wanadini walimshitaki Yesu kwa kusema ukweli. Wakasema yeye anajifanya kuwa mwana wa Mungu. Akawaambia yachunguzeni maandiko mwone kama sizitendi kazi za Baba. Wakawa uwa mitume, tumelete wanabi wa kuturudisha kwenye neno. Diyo mana leo, hatutajiunga na hayo madhehebu. Die adui wa Mungu, waliwa uwa manabi. Wakawa uwa mitume, tumelete wanabi wa kuturudisha kwenye neno. Walipo waua mitume wakasema tumewakomesha, kumbe walikuwa wamepanda mbegu ardhini. Tumeahidiwa kurejeshwa wakati wa mwisho katika Malaki 4:5. Sasa tumewasili. Walipo waua mitume wakasema tumewakomesha, kumbe walikuwa wamepanda mbegu ardhini. Tumeahidiwa kurejeshwa wakati wa mwisho katika Malaki 4:5. Sasa tumewasili. Diyo mana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu. Diyo adui wa Mungu, waliwaua manabi, wakawaua mitume. Tumelete wanabi wa kuturudisha kwenye neno. Diyo mana leo hatutajiunga na hayo madhehebu. Diyo adui wa Mungu, waliwaua manabi, wakawaua mitume. Tumelete wanabi wa kuturudisha kwenye neno. Hata sasa jambo lile lile waenda kulifanya. Wanasema mbona watu hawa hawaeleweki? Wanajifanya wa Kristo, kumbe ndivyo tulivyo. Tukisema hatuna dhehebu wanapandwa na hasira. Hata sasa jambo lile lile waenda kulifanya. Wanasema mbona watu hawa hawaeleweki? Wanajifanya wa Kristo, kumbe ndivyo tulivyo. Tukisema hatuna dhehebu wanapandwa na hasira. Diyo mana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu. Diyo adui wa Mungu, waliwaua manabi, wakawaua mitume. Tumelete wanabi wa kuturudisha kwenye neno. Diyo mana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu. Diyo adui wa Mungu, waliwaua manabi, wakawaua mitume. Tumelete wanabi wa kuturudisha kwenye neno. Diyo
ndiyo maana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu ndiyo adui wa Mungu waliwaua manabii wakawaua mitume tumeletewa nabii wa kuturudisha kwenye neno.